vipindi vyetu. Katika kipindi cha leo tutaenda kuangalia pattern ambazo zilikuwa zimebaki. Tulishaziangalia pattern kwenye kipindi kilichopita. Hii video unaweza kuitafuta. Na leo tutaenda kuangalia pattern ambazo zimebaki. Kama kawaida huko na mwalimu wako Ringson Mkongwe. Leo tunaenda kuangalia pattern nyingine muhimu za forex ambazo ukiziona kwenye chati yako utajua unatakiwa ufanye nini sokoni, na sio kila wakati. Kuna wakati ukiziona ndipo unatakiwa uchukue hatua. Pattern inayofuata tutaangalia pattern moja ambayo pattern hii inaitwa hangman. Hii hapa hangman, sawa eh? Imepewa jina kama mtu ambaye anaelea eh, ambaye mtu yuko juu ya chini, sawa eh? Ndio maana inaitwa hangman. Pattern hii ya hangman ambayo unaiona hapa, hii hapa na nyingine hapa, sawa. Pattern hii ya hangman, ili iweze kukuonesha kwamba ni ishara ya kuingia sokoni, kuna vitu unatakiwa wewe umezingatia. Haimaanishi kwamba kile utakapoiona basi uingie sokoni, hapana. Kuna sehemu maalum ikionekana unatakiwa uingie sokoni, au wakati mwingine kama ulikuwa umeshaweka oda unatakiwa utoke sokoni kwa wakati huo. Sasa wanasema ili hiyo hangman iweze kuwa valid signal, yani iweze kuwa signal ya ukweli, kuna vitu vinatakiwa viwe vimeshaonekana au ufate vitu vifuatavyo. Vitu vingine ndio unaona hivi hapa vimeorodheshwa hivi. Unatakiwa ufuate hivi vitu vifuatavyo ili iweze kuwa signal ya ukweli. So kila ukiona tu uingie sokoni, hapana. Kitu cha kwanza wanakuambia stock must have been in definite uptrend before the signal occur, kwamba inatakiwa trendi iwe inaeleweka ya soko, kwamba trendi inaonekana inapanda kabla hiyo haijatokea hangman, sawa. Kwa hiyo inatokea wakati tunasema tuna uptrend, trendi inapanda, grafu yako inaonyesha thamani ya pesa inazidi kupanda juu. Kwa hiyo thamani ya pesa inazidi kupanda juu, yenyewe kaende katokea pale juu kabisa, hapo ndio itakuonyesha kwamba unatakiwa uingie sokoni. Kama trend ilikuwa inapanda unatakiwa useli, sawa. Lakini unatakiwa unaangalia pia, nitakuonesha kwenye grafu inatokea wapi, sawa eh? Lakini sio kwamba ukiona tu basi imetokea katikati unaingia sokoni, hapana. Viashiria ndio kitu cha kwanza, unatakiwa iwe umehakikisha kwamba trend hii ni ya kupanda, trend hii ni uptrend, trend hii ni ya bullish, kwamba soko linapanda juu. Wakati soko linapanda juu ndo unaitafuta itakapoweza kwenda kutokea. Kigezo cha pili, ili iwe ni signal ya ukweli, inatakiwa hii hapa low shadow, kivuli chake cha chini, hichi kivuli chake cha chini, hichi kivuli chake cha chini kinatakiwa kiwe ni kikubwa mara mbili ya mwili wake. Hanishi kivuli kiwe ni kikubwa ukilinganisha na mwili wake ambao ni huu hapa juu, kwamba huo mwili uwe ni mdogo wa kivuli, yani kivuli kiwe kina uwezo wa kuingiza huu mwili mara mbili. Na kweli ukiangalia huu mwili alafu kiangalia na huu ukubwa wa kivuli hapa, utaona hicho kivuli, huo mwili unaweza kaingia mara mbili kwenye hicho kivuli. Kwa hiyo unatakiwa iwe imejichora vizuri, kwamba kivuli chake kiwe ni kikubwa kuliko mwili, kwamba mwili uweze kuingia mara mbili kwenye kivuli. Mara mbili hata mara tatu inakuwa sio mbaya. Na pia na kitu kingine tunasema upper shadow, kile kivuli chake cha juu. Ukiangalia hapa utaona haina kivuli, inatakiwa either isiwe na kivuli, au kama kitakuwepo kiwe ni kidogo sana. Sijui umeelewa hapo. Yaani unaona unavyoiona hapa haina kivuli. Kwa hiyo inatakiwa either isiwe na kivuli, au kama kivuli kitakuwepo basi kiwe ni kivuli kidogo sana. Haitajalisha hangman itatokea katika rangi gani. Inaweza kutokea katika mfumo wa bullish au bearish, lakini ili mradi imekuwa ni hangman na imetokea katika uptrend. Sawa eh? Sasa twende kwenye grafu hapa, ukaangalie kwenye grafu namna inavyokuwa. Ukishuka kwenye chini hapa kwenye grafu, usaangalia grafu yetu hii. Kwanza kabisa utaona katika grafu trend inaonekana ilikuwa inapanda. Sawa eh? Ukiangalia trend hapa utaona trend ilikuwa inapanda kwenda juu.
na wakati imepanda imefika hapa juu kabisa, ndipo ikaweza kutengeneza ile pattern hii hapa, alafu trend ikabadilisha mwelekeo na ikaanza kushuka chini. Kwa hiyo kama ni oda, ulikuwa unatakiwa uweke oda yako hapa ya kuseli, ili uendelee kuseli kushuka chini. Kwa hiyo unatakiwa unaangalia na trendi kwanza itokee katika up trendi, yani hiyo zoom kidogo, ili uweze kuiona hiyo pattern vizuri. Unafikiria hapo hapa sasa unaiona hiyo pattern. Unaona jinsi ilivyojichora, imejichora vizuri kabisa. Iangalie hii, tumezungushia alama hapa, imejichora vizuri. Na ukiangalia hapa kwa makini, utaona hichi kivuli chake ni kikubwa kama mara tatu, mara nne, mara tano ya bodi yake. Sawa, kwa hiyo unatakiwa, na ukiangalia unaona juu ya hicho bodi yake, juu ya bodi hapa utaona hamna kivuli kingine, kwamba bodi imekamilika kwa juu, lakini mkia wake au kivuli chake kimekuwa ni kikubwa zaidi ya bodi yake, kwamba bodi inaweza kaingia mara nne mpaka tano mpaka sita kwenye kivuli hichi unachokiona hapa. Kwa hiyo unachotakiwa kuangalia ni kama nilivyotangulia kusema, unatakiwa uangalie trendi ya soko imekaa vipi. Chati kama hii ukiangalia, utaona hapa soko lilikuwa linafanyaje? Hapa soko lilikuwa linapanda polepole mpaka lilipofika hapa, ikatokea ishara hii ya hangman, na hapa ndipo unapotakiwa kuingia sokoni. Na wakati mwingine huwa tunasubiri candlestick hii ya pili hapa inakuwa imetengenezeka, ndipo tunaweka oda yetu. Ina maana kama uliweka oda hapa, ina maana mpaka hapa ungekuwa umepata profit. Na hapa chini kuna hii ni pattern nyingine, hii ilikuwa imeshajitengeneza hapa. Ina maana tayari ungetakiwa utokee hapa. Kwa hiyo ina maana ungekuwa umetengeneza profit ya pair hizi hapa kwa kiasi hicho hapo. Kwa hiyo ndio inaitwa hanging man. Sasa hapa kuna vitu viwili tutatakiwa ni kuweza kuvitofautisha. Kuna huyo hangman ni pattern, na pia kuna pattern nyingine ambayo hii inafuata inaitwa hama. Hangman na hama zinafanana sana, ni pattern ambazo unaweza ukashindwa kuzitofautisha kwa urahisi. Tofauti yake ni moja, tofauti yake hii hama bodi yake iko vile vile. Ukiangalia hii hama ilivyokuwa na ile hangman kule ilivyokuwa, zote zinafanana. Tofauti ni kwamba hii hama inatokea katika down trend, ile hangman inatokea katika up trend. Hiyo ndio tofauti yake kubwa, kwamba hii hama yenyewe inatokea katika trending, wakati trending inashuka down trend, na ile kule hangman inatokea wakati trend inapanda. Sasa hii hama sio kila sehemu ikitokea basi inamaanisha kwamba uingie sokoni au utoke sokoni, kuna sehemu maalum. Na ili uweze kujua kwamba hapa imemaanisha niingie sokoni au nitoke sokoni, kuna vigezo unatakiwa uviangalie. Sawa, kigezo cha kwanza tunachosema ukiangalie ni kwamba ile stock must be in trend ya down trend. Sawa, kwamba ile grafu yako lazima iwe katika trend ya kushuka, sawa, isiyo trend ya kupanda. Hizi unazitafuta wakati grafu inashuka chini, sawa. Alafu na ile shadow yake ya chini, kile kivuli chake cha chini, hichi kivuli chake cha chini inatakiwa iwe kama vile kwenye hangman, kwamba kiwe angalau ni mara mbili ya mwili wake au mara tatu na kuendelea, mwili uwe ni mdogo kuliko kivuli, kwamba kivuli kikiangalia kivuli na mwili uingie mara mbili au mara tatu kwenye kile kivuli chake. Na pia nyingine tena, inatakiwa wakati hama imetokea, unatakiwa uangalie candlestick inayofuata pembeni yake. So ukiona tu hama imekamilika ukatayari ukaingia sokoni, hapana, unasubiri candlestick inayofuata hama ikamilike. Kama ilikuwa ni trend ya kushuka, candlestick inayofuata hama ikawa ni ya kubai, ikawa ni bullish, unataka Afrika kamilika, hapo unatakiwa uingie sokoni ubai, sawa. Alafu na pia apatakipo pawe na kivuli kikubwa juu yake. Yaani inatakiwa endapo kivuli kisiwepo kabisa, au kivuli kama kitakuwepo basi kiwe ni kidogo sana. Bila kupoteza muda, tuende kwenye chati ukaione hivyo nilivyokuwa nakuelekeza. Chati yake ni kama unavyoiona hapa. Umeona hapa, hii chati ilikuwa imepanda mpaka hapa, sawa, ilikuwa imepanda mpaka hapa, wakati huo ikaanza kushuka. Kwa hapa palikuwa pana down trending hapa. Hii unavyoiona, hii ilikuwa ni down trend ya kushuka.
wakati huo hapa chati ilikuwa imepanda mpaka hapa, ikafika baadaye ikaanza kushuka mpaka hapa chini. Wakati imeshuka mpaka hapo chini, wakati imeshuka mpaka hapo chini, utaona ha ile hama ikajitokeza. Ngoja ni zoom kwa karibu ili uweze kuiona. Unaona, nafikiri unaiona hapa. Trend ilikuwa inashuka, lakini hapa ikaja ikajitokeza hii hama. Ukiangalia hii hama kwa makini, utaona bodi yake ni ndogo kiasi kwamba kwenye kivuli hiyo bodi inaweza kaingia mara 4 mpaka 5 kwenye hiyo kivuli chake. Kwa hiyo bodi imekuja kutokea. Na baada ya bodi kutokea, angalia kitu nilichokuambia pale kwamba unatakiwa uangalie candlestick inayofuata baada ya hama kutengenezeka. Kwamba ili uweze kujua kwamba ni soko la bullish, soko la kupanda, inatakiwa candlestick inayofuata iwe ni ya bullish. Ukiangalia baada ya hii hama kutengenezeka, hii candlestick inayofuata hapa ilikuwa ni ya bullish, kwamba inaashiria kwamba tayari soko linaenda kupanda juu. Sasa kwa hiyo unaangalia candlestick inayofuata pembeni yake kwenye upande wa hama, ili uweze kujua kwamba signal hii sasa inatakiwa nifanye kitu fulani sokoni. Kwa hiyo utaangalia hapa kwamba grafu ilipanda mpaka hapa, lakini ikabadilika mwelekeo na kuwa down trend mpaka ilipokuja kutokea hii saimbo hapa ya hama, na hapo pembeni yake katengenezeka candlestick ya bullish, na hapo soko likabadilisha mwelekeo na kuenda kupanda juu. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake hizi hama unatakiwa uzitafute kwenye fursa ya trend inayoshuka kwa ajili ya fursa ya kubai tu. Na zile hangman unatakiwa uzitafute sokoni katika grafu inayopanda kwa fursa za kuseli tu. Kwa hiyo hama itumie wakati unatafuta fursa ya kuseli sokoni, fursa ya bearish sokoni. Sawa, ile hangman, ile hangman inatakiwa uitafute wakati soko linashuka. Soko likishuka, kwamba hii hama wakati soko linashuka, wewe unatakiwa utafute fursa ya kupanda hama inapojitokeza. Lakini wakati soko linapanda, unatakiwa utafute yule hangman kwa ajili ya fursa ya kuseli. Sawa? Kwa hiyo ukiona hama kwenye fursa, kwenye wakati trend inashuka, jua kabisa hiyo ni fursa ya kubai. Unatakiwa utafute fursa ya kubai kama utaona hama imetokea kwa kuangalia candlestick yake ya pili inayotengenezeka. Na vile vile ukiona yule hangman, au tunasema ni hama imetokea kwa juu, imekuwa kama yule hangman, wakati trend ilikuwa inapanda juu, unatakiwa utafute fursa ya kuseli, kwamba grafu inaenda kurudi chini. Candlestick nyingine ambayo tunaitumia tunasema ni engulfing. Sawa, hii engulfing imegawanyika mara mbili, kuna bullish engulfing na kuna bearish engulfing. Hii hapa engulfing, sawa, hii imegawanyika mara mbili, kuna bullish engulfing na kuna bearish engulfing. Tukianza na bullish engulfing, hii ambayo unaiona hapa. Engulfing maana yake nini? Kwa lugha rahisi ni kwamba hapa unaona kuna candlestick mbili, kuna ya kwanza na kuna ya pili. Lakini ukiangalia hizi candlestick mbili, tulishasema candlestick nyekundu au nyeusi inamaanisha bearish, candlestick ya blue au nyeupe au ya kijani inamaanisha bullish. Kwa hiyo inaitwa bullish engulfing kwa sababu gani? Kwa sababu hii candlestick ya bullish imekuwa kubwa kiasi kwamba inameza mwili wa hii candlestick ya bearish. Ndio maana kaitwa engulfing, kwamba inameza, kwamba ina body yake ina uwezo wa kumeza ile body ya bearish na bearish isionekane. Na hizi huwa zinakuwa zimeongozana mbili hivi. Sawa, so kwamba moja inakuwa pande mwingine upande, zinakuwa zimeongozana mbili, kwamba ilianza kutengenezeka bearish, baadaye ikaja ikatengenezeka bullish pembeni yake. Lakini ile bullish ikawa ina body, hatuzungumzii kivuli hapa, tunazungumzia body ya candlestick. Body yake ikawa ni kubwa kiasi kwamba ikaweza kumeza body ya ile candlestick iliyokuwa imekwisha kutengenezwa mapema ya bearish, ndio maana ikaitwa ni bullish engulfing. Kwa hiyo ukisikia bullish engulfing, ni maana kwamba candlestick ya bullish imekuwa kubwa kuliko candlestick ya bearish ambayo imetengenezwa. Kwamba ukiuangalia mwili huu wa bearish na mwili huu wa bullish, kwamba hii mwili wa bullish una uwezo wa kumeza huu mwili wa bearish na usionekane kabisa. Lakini hii inatokea wapi? Maana hii unaweza kuiona pia imetokea katikati ya trend. Sawa, unatakiwa unapoiona wapi
ndio uchukue hatua. Hii inatakiwa pale inapotokea trending yako ilikuwa ni ya down trend. Trend ilikuwa ni ya kushuka chini. Ikafika chini alafu ikatengeneza hii system ya hivi. Hapo ndipo unatakiwa uingie sokoni. Lakini sio ikitokea katikati ya chart wewe uingie tu na kuweka order, hapana. Unasubiria trend inapokuwa inashuka alafu ikatengeneza hii pattern ndipo uingie sokoni. Na pia kuna kitu kingine tunachokiangalia. Uingie sokoni pia baada ya kuiona tu hii pattern. Unatakiwa cha kitu kingine cha pili uangalie, je, candlestick inayotengenezeka baada ya hii pattern kukamilika ni candlestick ya aina gani? Kwa hiyo hapa candlestick ambayo itafata hapa juu inatakiwa iwe ni candlestick ya bullish kama hii ambayo imetengenezeka hapa. Hapo ndipo utakatiwa kuingia sokoni. Kwa mbo ukiona isaimbo, unakaa chini, unatulia, unasubiri candlestick ambayo inakuja kutengenezewa hapa juu yake. Ukiona imetengenezwa candlestick ya bullish, basi ujue hapo unatakiwa uingie sokoni na kubai. Na tukienda kwenye grafu utaona hapa. Sawa, yani kuvutie kidogo yoni. Nafikiri umeiona hii hapa vizuri. Sawa, hii hapa vizuri. Iangalie kwa makini hapa. Uja ni zoom tena uiangalie kwa makini. Umeiona kwa makini. Ukiangalia hii grafu, utaona hii bullish hii hapa. Hii grafu. Hapa ambapo wamechorea mstari wa rangi rangi. Angalia candlestick hii nyekundu, afa angalia na candlestick hii nyeupe. Utaona hii candlestick nyekundu, mwili wake una uwezo wa kumwezwa na huu mwili wa candlestick hii nyeupe. Lakini nyekundu ni mwili wake ni mdogo. Kivuli ni kikubwa ndio, lakini tunaangalia body yake. Mwili wake ni mdogo kiasi kwamba ukiweka huu mwili kwenye hii nyeupe ina uwezo wa kuingia, kwa sababu ukiangalia mweupe umezidi. Unaona hapa umezidi. Hapa juu zimelingana, lakini hapa utaona hii nyeupe imezidi, mwili umekuwa mkubwa wa hii nyeupe kuliko hii nyekundu. Kwa hiyo maana mwili wa hiyo nyekundu unaweza kumezwa na hiyo mwili wa hiyo nyeupe. Na baada ya kutokea hivyo, unaangalia candlestick inayofuata. Angalia candlestick iliyokuja kutengenezwa hapa juu yake. Imekuja kutengenezwa candlestick ya bullish, kwamba inakuashiria ni kwamba kweli soko linabadilisha mwelekeo na kwenda kwenye upande wa bullish. Kwa nikirudi nyuma kukuonesha trendi, utaona hapa trendi hapa ilikuwa inashuka. Hapa trendi hapa ilikuwa inashuka. Sawa? Trendi hapo imeshuka. Imeshuka ikatengenezeka hii pattern na ikatengenezeka candlestick nyingine nyeupe hapa ya kuonesha ni bullish, na hapo soko likabadilisha mwelekeo na kuzidi kupanda juu. Hiyo ndio inaitwa engulfing. Kwa hiyo utabaki ukiangalia sehemu mbalimbali kuiangalia hiyo engulfing inatokea wapi na wapi. Kwa hiyo unaangalia wakati trending inashuka ndipo unatumia hiyo fursa. Na vile vile tukiangalia kwenye engulfing hiyo, tukirudi nyuma, maana hizo engulfing ziko za aina mbili. Kuna bullish, hii ni ya bullish. Tukienda kwenye upande mwingine kwenye bearish engulfing, sawa, engulfing ya bearish, sawa, ambayo ni hii hapa unayoiona bearish engulfing, sawa. Bearish engulfing yenyewe pia ipo kama bullish, isipokuwa yenyewe ile candlestick ya bullish inakuwa ni ndogo kuliko candlestick ya bearish. Kwa mbele candlestick ya bearish mwili wake una uwezo wa kumeza ile candlestick ya bullish. Na tofauti ni kwamba hii hapa inatokea wakati trendi inamaanisha trendi inapanda, ndipo inatokea pattern hii. Pattern hii inatokea wakati trendi inapanda. Wakati kule kwenye bullish engulfing trendi inatokea wakati ile inatokea wakati trendi inashuka. Trendi ikiwa inashuka ndio utatafuta pattern ya bullish engulfing. Lakini trendi ikiwa inapanda unatafuta bearish engulfing, kwamba candlestick ya bearish iwe kubwa kuliko candlestick ya bullish. Lakini ile tuliyopita mara kwanza, na maana candlestick ya bullish inatakiwa kubwa kuliko candlestick ya bearish. Kwa hiyo inatakiwa iwe katika trend ya kushuka. Lakini hii tofauti yake inatakiwa iwe katika trending ya kupanda. Sasa twende tukaone kwenye chati inavyokuwa. Umeona kama hapa hapa inaonekana vizuri. Ngoja ni zoom ni kuoneshe kwa karibu. Hii sehemu ambayo nimezungushia, hizo alama ili uweze kuielewa, uweze kuiona kwa haraka. Angalia hii candlestick ambayo imezimetengenezwa hapa. Kuna hii bullish ni hii hapa imetokea, sawa? Hii hapa katikati. Umeona? Ukiangalia bullish utaona hii candlestick nyeupe ni ndogo
lakini bearish hiki ndio stiki nyekundu ni kubwa, kwamba mwili wake unaweza kumeza candlestick hiyo ya bullish. Na hapa ilipotokea, ilitokea wakati trending inapanda. Angalia kwa makini, hii trend ilianza kupanda kuanzia hapa, ikawa inapanda kuelekea juu. Ilipofika hapa ndio ikatengeneza hiyo pattern. Na baada ya kutengeneza hiyo pattern, angalia candlestick iliyotengenezwa ya pili yake. Hii bullish, hizi bear, hizi tunasema engulfing, engulfing zote, iwe ni ya bullish iwe ni ya bearish, unatakiwa baada ya kutengenezeka uangalie candlestick inayofuata baada ya hiyo pattern. Ukiangalia candlestick iliyofuata ilikuwa ni ya bearish, kwa hiyo tayari hapo na maana unaingia sokoni unafanya kazi ya kusell. Kwa hiyo hii hapa ungekuwa umetengeneza tayari ni profit. Sawa? Kwa hiyo unaangalia hizi candlestick. Na mara nyingi candlestick ya bullish na bearish, sawa, kwenye pattern ya engulfing ndio zinatokea mara kwa mara. Chati nyingi ukiangalia pattern ya engulfing huwa inatokea mara kwa mara sana. Mara kwa mara sana huwa inatokea hiyo. Kwa hiyo usije ukashangaa ukaja ukakutana na pattern kama hiyo. Kwa hiyo hiyo ni pattern ya engulfing, huwa inatokea kwenye mazingira kama hayo. Na nitakupa pattern nyingine hapa hapa kwenye grafu. Kuja nikuoneshe pattern nyingine hapa hapa ambayo tumekwisha kuisoma. Angalia kwa makini. Sawa? Angalia kwa makini. Unaona hii hapa? Hapa kuna pattern hapa. Hapa kuna pattern. Angalia hiyo candlestick hii hapa, hii ya kwanza hii. Angalia hiyo candlestick kwa makini. Hiyo candlestick ni hammer, kwamba hii body yake, hicho kivuli, hiyo body inaingia mara mbili kwenye hicho kivuli. Inaingia mara mbili kwenye hicho kivuli. Na unaona imetokea wakati gani hammer? Imetokea wakati trend inashuka. Angalia hii trend. Trend ilikuwa inafanyaje? Trend ilikuwa inashuka. Umeona hii trend ilikuwa inafanyaje? Trend ilikuwa inashuka. Angalia, unaona trend ilikuwa inashuka. Hii hama imekuja imetokea hapa. Na baada ya hama kutokea hapa, una guess what, kwamba graph imebadili mwelekeo na imepanda. Tayari katengeneza mtu profit, tayari mtu katengeneza hela nyingine tena. Pia hata hii unayoiona hapa ni pattern. Sawa, hii inaitwa ni invest hammer. Sawa, hii hapo unayoiona hii, hii hapa juu wakati trend inapanda hii. Hii ni invest hammer. Invest hammer kwa sababu gani? Kwa sababu limetoa hammer, kwa sababu ni kama hammer, lakini ukiangalia kivuli chake hichi cha chini ni kidogo sana hichi kivuli chake cha chini ukikompea na kivuli cha juu. Hiyo inaitwa invest hammer. Na wakati hiyo pia huwa inatokea wakati trend inapanda juu. Trend inapokuwa inapanda, ukaiona hii hammer, alafu candlestick inayofuata ya pili kakuonesha kwamba ni kweli soko linashuka, basi unaingia sokoni na unatengeneza faida. Hizo ndio pattern za muhimu. Kwa leo tuishie hizi pattern hizo nilizokuonesha za muhimu. Sana sana shika hiyo engulfing, na shika na hizo hammer na hii invest hammer hii hapa. Lakini wakati zinatokea pattern hizo, jitahidi kuangalia na candlestick inayofuata iwe inafuata inaonyesha mwelekeo ambao unatakiwa. Kwa leo tutaishia hapo, lakini nitapenda kuangalia video nyingine tena kwa ajili ya kuonesha jinsi ya kuchora support na resistance. Karibu. Kwa wanafunzi wangu pia utauliza kule WhatsApp maswali. Kama pia wewe unahitaji kujifunza forex, nafanya mafunzo kwa mtu mmoja mmoja, uta comment namba yako WhatsApp hapo chini kwenye description ya video hii, na mimi nitakutumia message na tutaelewana na nitakufundisha kwa bei kabisa. Karibu.